بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1447, katika darsa ya risalatun fi sujud as-sahw للعلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. tulimalizia mara ya mwisho kukaa yanayofungamana na az-ziyada, kuzidisha kitendo au matamshi katika swala. Tukazungumzia ahkam zinazofungamana na hayo, na leo biidhnillah taala tutaanza kuzungumzia an-naqsu, upungufu anaofanya mwenye kuswali kwa kusahau, na ahkam zinazofungamana na upungufu kama huo unaotokea katika swala. Kaanza hapa na kutaja alif naqsu al-arkan. Kabla ya kuingia katika kuzungumzia ahkam zinazofungamana na kupunguza nguzo katika nguzo za swala, natanguliza na utangulizi ufuatao. Jambo la kwanza, ar-ruknu, taarif ya rukn. Rukn ni kitu gani? Nguzo ni kitu gani katika swala? Ar-ruknu ma kana juz'an min ash-shay'i wa la yujadu dhalika ash-shay' ila bihi. Ar-ruknu ma kana juz'an min ash-shay'i. Rukn au nguzo ni kile ambacho ni sehemu ya kitu, wala yujadu dhalika ash-shay' illa bihi, na kitu hicho hakipatikani isipokuwa kwa kupatikana hiyo nguzo. Kwa mfano, as-sujudu fi salati ruknu. Sujud katika swala ni nguzo, li'annahu juz'un minha, kwa sababu sujudu ni sehemu katika swala. Wala tujadu as-salah illa bihi, na swala haipatikani isipokuwa kwa kuwepo sujud. Kwa mfano, mtu akawacha sujud, basi hapo hakuna swala. Na hili ni jambo muhimu sana lieleweke. Ani masala ya kwanza, taarif ya rukn. Masala ya pili, arkanu as-salah la tasqutu amdan wala sahwan. Arkanu as-salah la tasqutu amdan wala sahwan. Nguzo za swala hazianguki, iwe mtu amefanya kusudi au amesahau. Nguzo ni lazima ipatikane, hata mtu akisahau pia. Arkanu as-salah la tasqutu amdan wala sahwan, awe amekusudia au amesahau. Bal tabtulu as-salah bitarkiha, bali sala itabatilika kwa mtu kuacha nguzo hata kwa kusahau, kama tutakavyoeleza insha Allah taala. Sasa kabla ya kuingia katika kuzungumzia ahkam za sujudu sahwi zinazofungamana na mtu kusahau nguzo katika nguzo za swala, mwanzo lazima tujue hizo nguzo zipi. Muhimu sana, sababu huwezi kusema kwa sawa ukiangusha nguzo hukumu yake ni hizo nguzo zenyewe nzipi katika swala. As-sahihu ala as-sahih, zile nguzo za swala 14 ni nguzo 14. katika kauli sahih ni kuwa nguzo za swala ni 14,
nitaanza kutaja moja baada ya nyingine. Ya kwanza, alqiyamu ma'al qudrati, kusimama katika swala ya faradhi ni nguzo kwa yule mwenye uwezo wa kusimama. Kwa kusimama ndani ya swala ya faradhi ni nguzo katika nguzo ya swala ya faradhi kwa yule aliye na uwezo wa kusimama. Na hapa ndio utaona kosa la baadhi ya ndugu zetu ambao waswali juu ya kiti. Haiwezekana kwa yeye aweza kusimama lakini kusujudu hawezi. Bimaana kama kusimama yasimama lakini kusujudu ndio hawezi. Hii haijampa ruhusa yeye kuswali kwa kukaa. Kwa ataswali kwa kusimama, arukuu, i'tidal. Watu wakienda kusujudu ndio atafanya nini? Ndio atakaa. Lakini sio swala nzima, kwa kuwa hawezi kusujudu peke yake, akiingia tu ndani ya swala yuwakaa, swala yake batila, swala yake haisihi. Kwa nini? Kwa sababu katika swala waruhusiwa kukaa katika ile nguzo ambayo huiwezi peke yake, si swala nzima. Na hii ni tambihi muhimu sana, watakikana watanabahishwe ndugu zetu wanaoswali kwa kukaa juu ya viti. Na hili nalisema kwa sababu nawaona baadhi ya watu atoka nyumbani kwa kutembea, atembea mpaka msikitini. Maana yake nini? Yaweza kusimama, yuaja mpaka msikitini, akifika msikitini aweka kiti yuakaa, kisha yuanza swala. Huyu swala yake batila, sababu anao uwezo wa kusimama lakini waswali kwa kukaa. Ukimuuliza mbona wewe waswali kwa kukaa? Kwa sababu mimi siwezi kusujudu. Sawa sawa, sheria imekupa ruhusa wewe, ikiwa huwezi kusujudu kaa, lakini ukae sehemu gani? Ukae sehemu ya sujudu peke yake. Ama bakia swala ya faradhi, ikiwa ni sehemu ya kusimama lazima usimame. Kwa wasimama katika ile swala yako sababu una uwezo kusimama. Akirukuu imamu na wewe pia warukuu, i'tidal, samia Allahu liman hamida, wasimama. Ikifika sasa tuenda kusujudu, Allahu akbar, wewe huwezi kusujudu, hapo ndiyo sheria imekuruhusu kukaa. Kwa hivyo wakaa pale. Yule imamu akisimama kwenye raka inayofuata wasimama tena. Mtakuwa mmeeleweka. Isipokuwa yule ambaye ule uchungu anaoupata katika hali ya kusimama ni mwingi kiasi cha kuwa yamuondoa khushu' katika swala, basi yule ataruhusiwa kukaa. Ama ikiwa ule uchungu unaopatikana na uchungu ambao yuwaweza kuvumilia ni kawaida, basi pia bado hajaruhusiwa kukaa. Hili nalitanabaisha kwa sababu baadhi ya ndugu zetu walichukulia sahali sana. Mtu basi tu pengine ameshindwa kwa mfano kusujudu pia, basi atakuja pale kuanzia mwanzo wa swala, imamu Allahu akbar, yeye wakati mwanzo mpaka mwisho wa swala. Na hili ni kosa kubwa ambalo baadhi ya watu wafanya, na matatizo yako kwa sababu wengi wetu ahkam zinazofungamana na swala hatusomi. Wengi hatusomi ahkam zinazofungamana. Waweza kumwona mtu swali kwenye kiti, lakini ikifika time ya darasa kwa mfano katika ule msikiti na uswali, hawezi kukaa kwenye kile kiti akasikiza ile darasa na pengine yafungamana na kile kitendo anachokifanya. Kitu kimoja muhimu sana, ikiwa umepata mtihani wa kuswali kwa kukaa, ni faradhi na ni wajib juu yako Muislamu usome ahkam za swala zinazofungamana na kukaa. Usiposoma na una nafasi ya kusoma kisha ukawa wakosea kwa sababu hutaki tu kusoma jambo ambalo ni faradhi juu yako, basi usilaumu ukasema swala yangu itabatilika vipi na mimi nilikuwa sijui. Ila swala yako ni batila kwa sababu ulikuwa na nafasi ya kusoma lakini hukusoma. Kwa usisingizie kuwa mimi silikuwa sijui na watu walipokuwa wasomeshwa yuko wapi. Muhimu sana hii, sababu ukishafikia wewe waswali kwa kukaa, sasa ishakuwa ni wajibu juu yako ukatafute ilmu inaofungamana na swala na ahkam za kukaa.
kwenye swala. Ila nitanabaisha muhimu sana, alqiyam ma alqudra ni ruknun min arkan as-salah, si kitu cha mchezo. Kwa usije kutoka nyumbani tipo wewe waje mpaka msikitini, na ukitoka nje pale waweza kukaa, waweza kumwona mtu ansimama nje ya msikiti apiga gumzo mzima, asimama kama nusu saa dakika 45 mpaka jisadi zima, lakini akiingia ndani msikitini aswali kwa kukaa. Wewe ulisimama vipi pale? Na wewe aswali kwa kukaa. Na nje lakini akipiga gumzo, mimi kwa sababu siwezi kusujudu. Atakwambia kuwa ikiwa huwezi kusujudu, kisimamo hakijaanguka kwako wewe, ni wajibu juu yako usimame, urukuu, ulete i'tidal. Ikifika kwenye sujud ndio waruhusiwa kukaa. Mmepaelewa hapa? Mmekariri sana hapa. Haya, mkiwaona watu waswali kwa kukaa, waambieni wafahamu hilo, na hasa wale mnaowaona waje kutoka nyumbani kwa kutembea, kisha yeye akifika pale akaa swala nzima, akaa chini, wakati umemwona yusimama. Sasa muulize, kwani wewe huwezi kusimama kwenye swala yako? Naweza, basi ni lazima usimame. Kisimamo kijianguka kwako wewe. Thaniyan, takbiratul ihram. Nguzo ya pili ni takbiratul ihram, ile takbira ya kwanza ya kuingia katika swala. Kwa takbiratul ihram ni nguzo. Na ikiwa kwa mfano mtu amesahau takbiratul ihram, huyu swala yake aslan haijaanza, kwa hakuna cha mambo sujudu sawa, na kuanzia mwanzo swala yake itakuwa hajaingia ndani ya swala. Kwa tukizungumzia kuacha nguzo na sujudu sawa, hili jambo la takbiratul ihram halimu hapa, sababu takbiratul ihram ndio kuingia kwenye swala. Ikiwa mtu amesahau au amekusudia, swala yake ni batila moja kwa moja, kwa sababu aslan hajaingia ndani ya nini? Ndani ya swala. Na hapa laja kwa wale ndugu zetu ambao hawafahamu hukumu hii, wanaoingia msikitini imamu akiwa amerukuu akasahau kuleta takbiratul ihram, moja kwa moja iwe inama enda kwenye rukuu ili aipate ile rakaa, hajui amekosa swala yote. Kwa ukiingia msikitini ukamkuta imamu amerukuu, usisahau kuleta takbiratul ihram, Allahu akbar, kisha ndio uende kwenye rukuu. Na takbiratul ihram uileta ukiwa umesimama wima, hauileti takbiratul ihram ukiwa umeinama. Mnafahamu ninachozungumza? Kwa hivyo ukifika msikitini ukamkuta imamu amerukuu, kabla wewe kurukuu, mwanzo ile takbiratul ihram Allahu akbar, ndio waingia katika swala. Masala ambayo wamekhtalifiana wanaoviona ni kuwa, je, ile takbiratul ihram peke yake itatosheleza yeye kurukuu nayo? Haya masala mengine, lakini tutasema kuwa ni wajib au ni nguzo katika nguzo za swala takbiratul ihram. Usiingie ndani ya swala bila ya takbiratul ihram, swala yako yote itakuwa imebatilika, sababu hesabiwa haujaingia katika swala. Umeeleweka? ثالثا قراءة الفاتحة. kusoma suratul Fatiha ni nguzo katika nguzo za swala. للإمام والمأموم والمنفرد, na hii ni kwa imam na maamum na yule anayeswali peke yake. Masala ambayo wamekhtalifiana wanaovioni ni katika salatul jahriya. Je, maamuma atasoma suratul Fatiha ama atatosheleka na kisomo cha imam? Baadhi wanaoviona wamekwenda kuwa katika sala ya jahriya kama vile salatul fajri na al-maghrib na al-isha, katika zile sehemu ambazo imam yasoma kwa sauti, yamtosheleza kisomo cha imam yule maamuma. Na wengine wakaenda kuwa la, bali ni wajibu kwa imam au ni nguzo kwa imam na maamum na anayeswali peke yake kusoma suratul Fatiha. Ama sala za siri, basi waleta suratul Fatiha kwa imam na maamum na anayeswali peke yake. Na kaul ambayo iko kati na kati, wallahu a'lam, ni kuwa asome suratul Fatiha hata yule maamuma, ihtiyatan wa khurujan min al-khilaf, soma suratul Fatiha.
rabi'an ar-ruku' kurukuu ni nguzo. خامسا الاعتدال عن الركوع ile i'tidal kutoka katika rukuu pia nini ni nguzo. Yangapi ya yangapi Abu Gasim msema yangapi ya 5. Mimi najua ni kwa 5 lakini nauliza kusudi sikawa watu walala hapa. Tumetaja nguzo 5 mpaka sasa. Narudia tena. Ya kwanza Abu Muhammad القيام مع القدرة أحسنت. يا بيلي تكبيرة الإحرام أبو معاذ. يا تاتو قراءة الفاتحة أحسنت. يا الركوع ناتانو الاعتدال عن الركوع هذه nguzo 5. سادسا السجود على الأعضاء السبعة كسجود juu ya viungo 7. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowafundisha masahaba wake sujud akataja hivi viungo 7. Kiungo cha kwanza ni aljabha, bapa. Wasema katika hadithi wa ashara ila anfihi. Mtume sallallahu ametaja bapa lakini akaishiria pua yake. Na wengi katika watu anaposujudu pua yake haigusi chini, na yule ambaye katika sujudi yake pua yake haigusi chini haja sujudu. Yoyote anayesujudu pua yake asigusishe chini, huyo haja sujudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja aljabha wa ashara ila anfihi akaishiria katika pua yake. Kwa hivyo ni lazima pua iguse ardhi wakati unaposujudu. Wachungulia nini huko nyuma? Kuna baadhi ya watu akisujudu utafikiri achungulia nyuma kuna nini, makosa. Kwa hiyo as-sujudu ala al-a'dha'i as-sab'a, bapa ni moja, sio? Kisha viganja viwili ngapi hizo? 3, sawa. Kisha magoti ar-rukbataini ngapi hizo? 5. Kisha huku chini kwenye matumbo ya mguu baada ya vidole awe vidole vyako vielekea qibla, si kusimamisha vidole vielekea qibla, kwa asukume miguu yake chini. Pia hivi ni viungo viwili, vyote vinakuwa ngapi? 7. Sasa hapo hujaswali sana. Kwa mfano mtu katika kusujudu kwake kofia yake ikapita ilibapa, hukumu ya sujudi yake nini akisujudu hivi? Akinishasikia pia wako baadhi ya maimamu wa msikiti waambia watu nyanyua ama swala yako itabatilika. Masala ya bapa kufinikika na kilemba au kofia, hukumu kubwa zaidi katika hii ni karaha, ni makruh, lakini haimaanishi kuwa swala yake mtu imebatilika. Na kile kinachokuwa baina ya bapa la mwenye kuswali na ardhi ni aina 3. Cha kwanza ni udhun min a'dha'i jasadihi. Kwa mfano mtu ameweka kiungo katika viungo vya mwili wake katika bapa lake kisha akasujudu juu yake, kama mkono, akaweka mkono kisha akasujudu juu ya mkono badala ya ardhi. Umeelewa vizuri? Kiungo katika kiungo cha mwili wake, hapa as-salatu batila. Ikiwa tabakia namna hiyo aswali hivyo, swala yake ni batila sababu haja sujudu, ikiwa ni udhu katika a'dha ya mwili wake. Na ikiwa ni kile alichokivaa katika mwili wake kama vile kofia au amevaa kilemba kikafika paka katika bapa lake, basi zaidi ni kuwa ni karaha, ni makruh, lakini hatuendi katika kusema kuwa swala yake ni batila, haijabatilika swala. Na aina ya 3 ni kile anachokitandika katika ardhi, kama haya mabusati tunaoswali juu yake, na hadha jaizun, na hii yajuzu. Mtume sallama hakukataza watu kuweka hasir, mkeka, wakati wanaposwali,
Kwa hiyo haina neno. Kile ambacho kina matatizo ni uweke kiungo katika mwili wako chini kisha usujudu juu yake. Umeweka mkono hivi kiganja chako kisha usujudu juu ya kiganja chako. Hapo swala yako itakuwa ni batila. Hili muhimu sana lieleweke. Sema mtu basi asujudu ala al-a'dha'i as-sab'a, akiweka kofia pale itakuwa haja sujudu. Hani kuuliza swali, je, alivaa soksi yafaa kuvaa soksi katika swala? Ukisema ndio, hizo soksi akizivaa si sawa sawa na kuziba bapa na kitambara mfano. Tofauti nini? Je, katika nchi za baridi akavaa gloves itafaa kuswali? Ama utamwambia bado hajasujudu? Magoti, tukienda kwenye magoti tuenue makanzu yetu hivi, kisha magoti tugusishe chini. Sio, mwanaelewa nazungumza nini? Naam. Haina shida yote. Kwa hivyo hilo ni la ngapi? La 6, as-sujudu 'ala al-a'dha' as-sab'a. 7, al-i'tidalu 'an as-sujud, kule kusimama kutoka katika sujudu, kile kikao baina ya sajida mbili kile, ukienda kukaa pale kule kufanya i'tidal, kule ni nguzo. Al-i'tidal 'an as-sujud. 8, aljulusu baina as-sajdatayn, kile kikao sasa cha kukaa baina sajida mbili pia ni nguzo. Kwa hiyo hapa kuna nguzo ngapi? 2, ile i'tidal na julus, hizi nguzo 2. sawa. 9, at-tuma'ninatu fi jami'il arkan, kutulizana katika nguzo zote hizi tulizozitaja. At-tumanina fi jami'il arkan, kutulizana katika nguzo zote hizi tulizozitaja. Na kutulizana kupatikana kwa vile inavyofahamika katika urfu kuwa huyo ametulia. Kwa mtu akikutizama jua huyu lakini wale ambao wakisujudu Allahu akbar, akifika tu papa Allahu akbar Allahu akbar, yule swala yake haina utulivu, haina tumanina. Na tumanina ni nguzo katika nguzo za swala. Utulivu katika swala ni nguzo katika nguzo za swala. Kuna baadhi ya ndugu zetu wana haraka sana katika kuswali. Naweza kumuona ni imamu wa msikiti Allahu akbar sami Allahu akbar Allahu akbar Allahu, twenda wapi baba? Kwa kama vile imamu akirefusha swala ambayo ile swala ina tumanina, akarefusha kupita mipaka, na akawa mtu ana udhuru, aruhusiwa kisheria kujitoa kwa yule imamu aendelee na swala yake, kama alivyofanya yule kijana wa kibedui alipokuwa swali nyuma nani ya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu. Sababu alikuwa na shughuli zake yule bwana za kulima usiku, na Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu asoma suratul Baqara salatul isha. Suratul Baqara, wewe waonaje suratul Baqara ukaswalishwa na salatul isha? Hasa chukulia kwa mfano mtu arefushiwa swala na yuogopea kukosa ndege airport. Huyu uenda zake, endelea na swala yake, amaliza, amwache yule imamu endelee, huyu ende zake, kwa sababu ana udhuru na swala ndefu sana hii. Sasa hii swala ndefu ina tumanina maana inayo tumanina imekamilika, sababu arefusha, sio? Ikiwa imeruhusiwa kujitoa kwa imamu anayerefusha swala kupita mipaka, pamoja na kupatikana tumanina ndani ya swala kama ile, basi yule imamu ambaye hana tumanina katika swala ni wajib kwa maamuma kujitoa katika swala kama ile, kwa sababu swala haisihi ikiwa haina tumanina. Mmenielewa vizuri? Waweza kwenda katika misikiti ya makhurafi, tena mimi sijataja makhurafi siku nyingi, lakini hapa waingia makhurafi. Maana makhurafi misikiti yao sana utakuta mambo haya, kwa yule imamu ana haraka, up and down, go to town, yeye ana haraka, enda zake tu, daima ana haraka. Sasa kuna baadhi ya misikiti waweza kuswali subhanallah wa rukuu Allahu akbar, hujafika sami Allahu liman hamida, hata adhkara tujafanya bwana, hujafikiria vizuri sami Allahu akbar, aweza kupita na nguzo mbili. Na hapa natakana lifahamike hili, maamuma akipitwa na imamu na nguzo mbili swala yake ni batila. Tuntoa wapi hayo? Sikiliza,
ukija na imamu yuko katika rukuu ukaingia katika rukuu, swala unaipata moja ipata. Tayib, ukija na imamu katika i'tidal, swala unaipata. Unkosa nguzo ngapi? Unkosa ya rukuu na kaenda kwenye i'tidal, sio? Kwa hiyo unkosa nguzo mbili, ndio maana ukahesabika wewe hujaipata ile rakaa. Umeelewa sio? Kwa na wewe ukiswali nyuma ya imamu akawa yule imamu yaswalisha sawa sawa arukuu, ukajifanya wewe unatumanina zaidi kuliko imamu wako. Imamu yuko katika rukuu, Allahu Akbar, amekaa vya kutosheleza, wewe bado wasoma Yasin. Imamu asharukuu, imamu asema sami Allahu liman hamida, wewe bado unasimama Allahu Akbar, swala yako ishabatilika. Amekupita na zaidi ya nguzo mbili, خلاص ush. Si mmenifahamu hapo? Muhimu sana ieleweke hizi ahkam. Mtu aweza kuwa yuwaswali hajui kwa swala yake imbatilika. Tayib, tumanina katika nguzo zote ni nguzo katika nguzo ya swala. Nguzo ile iliyoko na tumanina juu yake ni nguzo. Ule utulivu ni nguzo. Kwa ikiwa kwa mfano umeswali nyuma ya imam ambaye hana utulivu katika swala, endelea na swala yako peke yako, usimfuate ile imam, kwa sababu swala yake imbatilika na atakubatilishia na wewe swala. Na hii ni swala ya juhala. Tuna haraka kwenda wapi ya akhi? Allahu Akbar, tulia. Subhan rabbil azim bihamdi, subhan rabbil azim, subhan rabbil azim, sami Allahu liman hamd, rabbana walakal hamd, hamdan katiran tayyiban, mpaka umalize. Allahu Akbar, tulia. Mtu ahisi yuko ndani ya swala, apate ule utulivu. 10 at-tashahhud al-akhir, tashahudi ya mwisho. Ile ya kwanza ni wajibu, taeleza huko mbele. At-tashahhud al-akhir, tashahudi ya mwisho pia nini? Ni nguzo. At-tashahhud al-akhir. 11 al-julus lit-tashahhud al-akhir, kile kikao peke yake, kile kikao kabla hujasoma tashahhud, kile kikao chenyewe nini? Ni nguzo. Al-julusu lit-tashahhud al-akhir, kule kukaa kwa ajili ya tashahudi ya mwisho ni nguzo, ambapo katika kikao hicho ndio usoma at-tashahhud al-akhir. Tumefika ngapi? Tushamaliza 11. Al-julusu lit-tashahhud al-akhir 11. 12 as-salatu ala an-nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam katika tashahhud al-akhir ni nguzo katika nguzo za swala. Kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam katika tashahhud ya mwisho, as-salatu ala an-nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Nguzo ya 13 at-tartibu baina hadhihi al-arkan, kufuatanisha baina hizi nguzo. Huwezi kusujudu kisha ndo ukasimama ukarukuu, kisha baada ya kurukuu ukakaa baina sajida mbili ukachanganya. Lazima ufuatanishe baina hizi nguzo. At-tartibu baina hadhihi al-arkan, kufuatanisha katika hizi nguzo. Bimaana usitangulize moja juu ya nyingine, ziwe zafuatana. Kumalizia, naam, nataka nyinyi mmalizie sasa. Ahsant. At-taslim, kutoa salamu ni nguzo katika nguzo za swala. Kwa ikatokea kwa mfano mtu akasahau, kama hajatoa salamu kisha akaanza kuzungumza, mfano huyo ansahau, amewacha nguzo. Kwa at-taslim, kutoa salamu katika swala. Hizi nguzo zimeeleweka? Sawa? Mmetanguliza haya ndiyo yatanguliza, kwa sababu usipojua nguzo waweza kuwa umewacha nguzo usijue kuwa kile ulichokiacha ni nguzo. Kwa ni wajibu mtu afahamu kuwa hizi ndio nguzo za swala, na hizi ndio wajibati za swala, na hizi ni sunan za swala. Muhimu sana afahamu Muislamu hayo, ili aweze kutofautisha katika ahkam baina ya nguzo na wajibat na nyinginezo. Turudi katika kitabu sasa. Hapa nafikiria nitakuwa naeleweka sasa, nikizungumza nikisema nguzo naeleweka ni kitu gani.
قال العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. natarajia leo sina kazi, pole pole tutapita masala mmoja kwenda kwenye jingine. idha naqasa almusalli ruknan min salatihi, ikiwa atapunguza mwenye kuswali nguzo katika nguzo za swala yake. Sasa ahkam zaanza hapa. ya kwanza, fa in kana takbirat al-ihram fala salata lahu. Hani masala ya kwanza, ikiwa kile kilichopungua ni takbiratul ihram, basi huyu hana swala, sawa'un tarakaha amdan am sahwan, iwe takbiratul ihram ameiacha kwa kukusudia au kwa kusahau, hana swala. limadha? lianna salatahu lam tanaqid, sababu swala yake haijaanza aslan, ni swala yake haijakuwa swala kwa sababu hakuna takbiratul ihram. Kwa takbiratul ihram ikikosekana, basi pale hapana swala, sababu hajaingia katika ibada ya swala bado, iwe amesahau au amefanya kusudi, kivovote vile. Na hii haijamaanisha kuwa uanze maradhi ya wasiwasi. Na baadhi ya watu takbiratul ihram inaweza kupiga kama 20 hivi ndio waone inaingiana na shetani. Watu hao yowachezea, aweza kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wengine mpaka apige kelele Allahu akbar. Maradhi wallahi, wasiwasi. Yule imamu atarukuu, atasema sami Allahu liman hamida, akienda sami Allahu liman hamida ndio Allahu akbar, hiyo inaingiana. Kumbe shetani anamchezea mpaka nkosa rakaa nzima. Na kuna wengine wafanye hivi mpaka swala ya imamu yaisha. Wallahi kuna watu wana maradhi ya wasiwasi mabaya sana, Allah tuepushe sote. Lakini kuna baadhi ya watu waweza kuleta takbiratul ihram mpaka yule imamu yamaliza swala, yuko hapo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu, haamini kama pia takbir. Tuondoe wasiwasi. Takbiratul ihram ya Allahu akbar tosheleza, yatosheleza. طيب, hii ni hukumu ya kwanza. Ikiwa kwa hivyo kile kilichosauliwa katika nguzo ni takbiratul ihram, pale hamna swala, iwe amekusudia au amesahau. Hukumu inayofuata, wa in kana ghaira takbiratul ihram, na ikiwa ile nguzo ambayo ameiacha si takbiratul ihram bali ni nguzo nyingine ndani ya swala, fa in tarakahu mutaammidan batalat salatuhu, ikiwa amekusudia kuiacha ile nguzo, kusudi badala ya kurukuu akaenda akasujudu, kusudi, ile swala itafanya nini? Itabatilika. Tuko pamoja? Wa in tarakahu sahwan, na hapa ndio tunapopataka sasa. Wa in tarakahu sahwan fa in wasala ila mawdi'ihi min ar-rak'ati ath-thaniya لغت الركعة التي تركه منها. Kwa mfano amewacha nguzo katika nguzo za swala, hakukumbuka kwa kusahau kwake mpaka rakaa ya pili kwenye sehemu ya ile nguzo ndio akakumbuka, bwana mimi sikusujudu sajida ya pili, na amefika rakaa ya pili sajida ya pili. Umeelewa? Ndio yukumbuka kuwa mimi sikusujudu sajida ya pili kwenye rakaa ya kwanza. Laghat ar-rak'atu allati tarakahu minha, ile rakaa ile iliyopita itakuwa ishafutika, haisabiki. Itaisabika ile ya pili ndio ngapi? Ndio ya kwanza. Umeelewa? Ile ya kwanza haisabiwi tena, kwa sababu amewacha nguzo, hakukumbuka isipokuwa katika nguzo ile ile aliyoiacha katika rakaa ya kwanza. Kwa itamaanisha rakaa ya kwanza shafanya nini? Ishakwenda patupu, haihesabiwi ile. Itaanza kuhesabiwa hiyo ya pili kwa ndio ngapi? Ndio ya kwanza. Kama ni ya tatu kwa mfano, amesahau kusoma suratul Fatiha, imamu ansahau kusoma suratul Fatiha, akarukuu Allahu akbar, akisimama rakaa ya 4 yuwakumbuka, mimi ile rakaa ya 3 sikusoma suratul Fatiha. Umeelewa? Namzungumzia imamu.
hakusoma suratul Fatiha. Sasa ile rakaa ya 3 ile amewacha suratul Fatiha, rakaa ya 4 akisimama atakusoma suratul Fatiha, ndio amekumbuka kuwa amewacha nini, suratul Fatiha. Ile ya 3 itahesabika kama hakuiswali, kwa ile ya 4 ndio itahesabika ni ya 3. Mmeelewa mpaka hapa? Utawajulisha vipi au jamaa zako huko nyuma kuwa mimi hii ya 4 ndio ya 3? Ili swali muhimu nitalijibu mwisho wa darasa. Mtaniuliza ile swali nitalieleza mwisho wa darasa inshallah. Mkisahau mnkula huu inshawaambia kabisa mwisho nielezeni, bwana ile swala jawabu lake nini, nitawaeleza inshallah. Tayeb, kwa tumeona kuwa mtu akisahau nguzo katika raka ya kabla ile nyingine, akaenda mpaka akafika kwenye mfano wa ile nguzo kwenye raka inayofuata, ile ya kabla yake haihesabiwi, itakuwa ile ya baada yake ndio ihesabiwa pali pa ile ya kabla yake. Tuko pamoja mpaka hapo? Tayeb, قال الشيخ ابن تيمية اسمه وإن تركه سهوا فإن وصل إلى موضعه من الركعة الثانية لغت الركعة التي تركه منها وقامت التي تليها مقامها. ndio tutaja hapa mwisho, ile inayofuata itasimama sehemu ya ile iliyopita. Tuko pamoja vizuri hapo? Nirudie tena, mzee wanitazama kama hujanielewa vizuri hapo. Twende. وإن لم يصل إلى موضعه من الركعة الثانية, kwa mfano hajafika katika sehemu ya ile nguzo aliyoiacha katika rakaa ile ya kabla, lakini akakumbuka katikati ya ile rakaa ya pili inayofuata kabla ya kufika sehemu ya nguzo ya ile. Kwa mfano amewacha rukuu akasujudu moja kwa moja, kwa hapa ngosa nguzo ngapi? 2, rukuu na i'tidal. Akaenda kwenye sujudu, akasujudu, akamaliza, akasimama. Akisimama kabla ya kufanya nini, rukuu, katika ile raka inayofuata akakumbuka, mimi nimeruka rukuu huku. Kwa vile hajafika, Sheikh asema nini, wajaba alayhi an yauda ila ar-rukn al-matruki fayati bihi wa bima ba'dahu, itamwajibikia yeye kurudi katika ile nguzo aliyoiacha huko nyuma, kisha ataileta na vinavyofuata. Kwa amesimama yote akasoma suratul Fatiha, amekumbuka ile raka ya kabla yake hakurukuu, itabidi hapo hapo aingie kwenye nini, kwenye rukuu, kisha ile ya pili itakuwa ni kama ile ya kwanza. Hapa atakuwa ataanza kuanzia kwenye rukuu kuendelea, na ile itakuwa sihi hapo kuwa ile raka ameitimiza. Sawa? Amerukuu, badala ya kusema sami Allahu liman hamida akaenda kwenye sujudu. Akifika kwenye sujudu kule kumbuka, mimi nafaa niseme nini, sami Allahu liman hamida, sikusema. Hapo itabidi afanye nini, arudi kwenye i'tidal, maana hajafika sehemu ile kwenye raka ya pili. Kwa maadamu hajafika sehemu ile katika raka ya pili, atarudi huko nyuma, kisha alete ile nguzo na vinavyofuata. Nenda taratibu ili mnielewe. وفي كلتا الحالين يجب عليه أن يسجد للسهو بعد السلام. katika hali zote hizi mbili, ile ya kwanza amekwenda mpaka akafika sehemu ile ilisahau, tuambia basi ile ya kwanza hutohesabu, hii ya pili itasimama sehemu ile ya kwanza. طيب, na hii ya pili hajafika pale, tuambia rudi. Lakini katika hali zote hizi mbili atasujudu sujudu sahwi wakati gani? Baada ya salamu, sababu atakuwa ameongeza, atakuwa ni baada ya salamu. Sheikh akasema hapa, mithalu dhalika, mfano wa hilo, shakhsun nasiya as-sajdata ath-thaniya min ar-rak'ati al-ula, mtu amesahau sujudi ya pili katika rakaa ya kwanza, kasoma vizuri, akienda akasujudu ya kwanza, akasimama akusujudu sajda ya pili. فذكر ذلك وهو جالس بين السجدتين في الركعة الثانية, akakumbuka kuwa mimi sikusujudu sujudi ya pili, lakini kwenye kikao cha baina sajida mbili cha raka inayofuata. Kwa amekaa atakusujudu sajida ya pili, ndio yakumbuka,
ile ya kwanza sikusujudu sajida mbili. Fatalghu ar-rak'atu al-ula wa taqumu ath-thaniyatu maqamaha, ile ya kwanza hatoihesabu, hii ya pili sasa itasimama kwenye sehemu ile ya kwanza, kwa sababu ashafika katika nguzo ile aliyoisahau katika raka inayopita. Sababu akiwa katikati ya sajida mbili, kinachofuata nini? Ni sajida ya pili, sio? Amekaa rabbighfirli, hajasujudu sajida ya pili, amekumbuka kuwa ile ya kwanza nilisahau sajida ya pili. Hapa tumwambie rudi kule, arudi vipi na iko hapo? Kwa moja atasujudu sajida ya pili, lakini ile raka ile ndo ataihesabu badala ya ile iliyopita. Tuko pamoja vizuri? Tayeb, nitawaambia nyinyi wazee mrejelea na mfano mtautoa. Tukimaliza hapa mtapiga mfano. Siwataji majina. Sema mzee hapo, asijekawa kuna wengine wasikiliza ondani so, mzee aliulizwa, mzee akashindwa kujibu, siku alikuwa ndala yule mzee. Hatutaji majina ya watu hapa. طيب قال فيعتبرها الركعه الاولى ويكمل عليها صلاته ويسلم. Kwa hivyo ile raka ya pili ile amefika kwenye ile sehemu ya nini ya kule alikosahau mwanzo, ndio itahesabika ya kwanza sasa. Kwa hiyo itasimama sehemu yake, atakamilisha swala yake kwa njia hiyo. Thumma yasjudu lisahwi wa yusallimu, kisha atasujudu sujudu sahwi, kisha atatoa salamu. مثال آخر شخص نسي السجدة الثانية والجلوس قبلها من الركعة الأولى, ويمتو مسahau sajida ya pili na kukaa kabla yake kwenye raka ya kwanza. فذكر ذلك بعد أن قام من الركوع في الركعة الثانية, akakumbuka kuwa mimi sikukaa na wala sikusujudu sajida ya pili kwenye raka ya kwanza, akiwa katika hali ya nini ya rukuu kwenye raka inayofuata, kwa hajafika pale alipopasahau. Fa innahu yaudu wa yajlisu wa yasjudu, hapa tutamwambia rudi kule ulikoacha kule, atakaa ataleta rabbighfirli, kisha atasujudu sajida ya pili, kisha ataendelea na swala yake, sababu amekumbuka kabla ya kufika sehemu ile. Thumma yukmilu salatahu wa yusallimu, afwan pale juu pia fayatabiru ar-rak'ata al-ula wa yukmilu salatahu wa yusallimu thumma yasjudu lis-sahwi wa yusallimu. Kwa hiyo salamu hapa itakuwa mara ngapi? Mara mbili. Watoa salamu kisha usujudu sujudu sahwi, kisha watoa tena salamu mara ya pili. Sababu hii ameongeza, ataleta sujudu sahwi baada ya nini? Baada ya salamu. Kwa katika hali zote hizi itakuwa sujudu sahwi ni baada ya salamu, sababu ameongeza sehemu katika nini, katika swala ambayo haifai kuongezwa. Hii ndio hali inapotokea naqs katika nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Kwa hivyo in taraka ruknan nasiyan, hii min babil faida, falahu 4 halat. Ikiwa mtu atawacha nguzo kwa kusahau, basi ana ahwal namna ngapi? 4. Hali zake namna 4. Ya kwanza, an yadhkurahu qabla an yasila ila mawdi'ihi min ar-rak'ati allati taliha. Nafanya talkhisa, nafupisha sasa. Awe atakumbuka kabla ya kufika katika sehemu ya ile sehemu aliyoisahau katika raka inayofuata, falwajibu an yarji'a fayati bihi wa bima ba'dahu. Hapa itakuwa ni wajibu arudi kwenye ile nguzo aliyoiacha, kisha ailete ile nguzo na vinavyofuata baada yake. Amesahau suratul Fatiha, akarukuu Allahu akbar, akiwa katika rukuu akakumbuka kusoma suratul Fatiha, atafanya nini? Mbona mwenyamaza? Atarudi aende akasoma suratul Fatiha, kisha ataendelea na rukuu, i'tidal na nyinginezo. Tumeelewana sasa? Kwa hii ndio hali ya kwanza.
awe atakumbuka kabla ya kufika katika sehemu ya kile alichokisahau kwenye raka ya pili, hapa ataambiwa rudi. Amesahau kusoma suratul Fatiha, akarukuu, akaletea i'tidal, akasujudu, katika sujud akakumbuka hajasoma suratul Fatiha, atafanya nini? Atarudi kule juu aende akasoma suratul Fatiha na kinachofuata rukuu nini ataleta hizo. Tumeelewana? Tayib, yuko katika sajida ya pili, amekumbuka hajasoma suratul Fatiha, tuombe nini? Rudi juu kasoma suratul Fatiha. Umeelewa? Tayib, ashasujudu sajida ya pili, amesimama akakumbuka raka ya kwanza sikusoma suratul Fatiha, hapa atafanya nini? Ile ya kwanza hatoihesabu, ataanza kuhesabu ile ya pili kwa ndio ngapi? Mmenielewa vizuri? Naam. Mfano huu nafikiri utakuwa kwa wazi jiddan. Hali ya pili, an yadhkurahu ba'da an yasila ila mawdhi'ihi min ar-rak'ati allati taliha. An yadhkurahu ba'da an yasila ila mawdhi'ihi min ar-rak'ati allati taliha, awe atakumbuka lakini baada ya kuwa ashafika katika sehemu ile ile aliyosahau katika raka ya pili. Ndio hiyo tulihitaja hapa sasa hivi. Huna talghu al-ula wa taqumu ath-thaniyatu maqamaha. Katika hali kama hii, ile ya kwanza itafutwa na ile ya pili itasimama sehemu ya ile ya kwanza. Tuko pamoja mpaka hapo? Thalithan, hali ya tatu, an yadhkurahu ba'da as-salam bi zamanin yasir. Kwa mfano akumbuke baada ya salamu kwa muda mfupi, hakusujudu sajida ya pili katika raka ya tatu, akitoa salamu maamuma akamwangalia, raka ya tatu bwana ulisahau kusujudu sajida ya pili. Umeelewa vizuri? Baada ya salamu ndio yuambiwa. Huna yati bilmatruki wama ba'daha, sawa, ataileta ile aliyoiacha na kinachokuwa baada yake. Kwa atafanya nini? Ikiwa kwa mfano amewacha rukuu, sawa, kwenye raka ya 4, tumwambia arudi kule, arudi ailete kuanzia rukuu kuendelea mbele, kisha atatoa salamu, kisha atasujudu sujudu sawa, kisha atatoa tena salamu. Katika hali kama hiyo, ikiwa ni kipindi kifupi, ametoa salamu tu, amekumbushwa, mfano kipindi kifupi, tuombe arudi huko, sawa. Tayib, in dhakara ba'da as-salam bi zamanin tawil, ikiwa atakumbuka baada ya salamu kwa muda mrefu, fahuna yasta'nifu as-salata min jadid, hapa itabidi ile swala yote aiswali upya. Kwa mfano ameswali akakumbuka kuwa ameacha nguzo baada ya kuwa yuko kazini, yarudi kazini kule amekumbuka, ukibila shaka muda ni mrefu, hapa itabidi ile swala yote airegelee upya. Tumeelewana? Naam. Tayeb, la jasu. Kwa mfano amesahau nguzo katika nguzo za swala, katoa salamu, kaleta adhkar zake, akaanza kuswali sunna. Akianza kuswali sunna akakumbuka nimewacha nguzo katika ile swala ya faradhi, atafanya nini? Umeelewa swali? Fahimta ya Azim? Tayeb, law shar'a fi salatin ukhra, lau kama atakuwa ameanza swala nyingine, thumma tadhakkara annahu nasiya ruknan min as-salati allati qabla hadhihi, kisha akakumbuka kuwa amewacha nguzo katika ile swala ambayo kabla ya hii ya pili anaoiswali kama ya sunna. Huna yalzamuhu ar-ruju' fayaqta'u as-salat wa ya'ti bima tarakahu fi as-salati al-ula thumma yasjudu lis-sahwi. Hapa itamlazimu aikate ile swala ya sunna ile, arudi kule kwenye ile nguzo aliyoiacha, kisha alete ile nguzo na kinachokuja baada yake, kisha atasujudu sujudu sawa kwa ule mfumo tulioeleza. Kwa maana atatoa salamu, asujudu sujudu sawa, kisha atatoa salamu tena. Watoa salamu moja, assalamu alaykum wa rahmatullah,
kisha Allahu akbar, sujudu sahwi. Ukimaliza assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Umeeleweka? Sawa. Kwa hivyo hapa mimi nitafungia hapa inshallah biidhnillah. Na nafikiria kuna masala kwa nafani ya gusia kwa mfano imamu ameswali akasahau nguzo ambao si nguzo ya vitendo. Nguzo ya vitendo maamuma waiona, umeelewa? Kama rukuu, sujud, maamuma wajua kwa imamu hapa nsahau. Lakini nguzo ya suratul Fatiha kwa mfano, hii wale maamuma katika swala ya siri hawajui. Kwa imamu bwana, kumbe alikuwa na fikra zake, raka ya kwanza ikampita akili yake haiko, karukuu kumbe ya kusoma suratul Fatiha, akaendelea. Akifika raka ya pili pale sema suratul Fatiha, kuma mimi nasahau kusoma suratul Fatiha. Kwa ile raka ya kwanza tutasema shafanya nini? Shafutwa. Haya, ile ya pili ndio ya mwanzo ya imamu. Hawa maamuma hawajui, sababu akiongeza utaona ongeza ngapi? Ya tano. Kama raka 4, kama 3 unaona ongeza ya 4 mfano. Ingawa maghrib ile swala jahriya wajua, lakini katika ile raka ya mwisho ile asiri yuko kwenye tashahud, akumbuka ile atarudi juu, itaeleweka. Lakini mimi nazungumzia sana raka 4 haswa hizi adhuhuri na alasiri. Kwa imamu akasahau, atafanyaje katika hali kama hii? Na hapa ndio ya masala ya hukmu man takallama liislahi salah, hukmu ya yule anayezungumza kwa ajili ya kutengeneza swala. Katikati ya swala itafaa azungumze? Manake atawaambia vipi sasa wale maamuma umuelewe? Mfahamu? Katika al-Insaf lil-Mardawi asema al-khilafu جار في الجميع لأن الحاجة إلى الكلام هنا قد تكون أشد، كإمام نسي القراءة ونحوها فإنه يحتاج أن يأتي بركعة. إمام أمساو kusoma سورة الفاتحة, huyu yahitajia kuongeza raka moja, lakini huku nyuma hawajui. فلا بد من إعلام المأمومين, lazima awajulishe wale maamuma. وهذه الطريقة هي الصحيحة في المذهب, katika madhhab ya Hanabila ndio tariqa sahiha, kuwa atawaambia kule nyuma. Sasa hapa tuje kwenye swala, mwenye kuzungumza ndani ya swala kwa sababu ya maslaha ya swala itakuwaje? Madhhab al-Imam al-Awza'i, madhhab al-Imam al-Awza'i yasema fa innahu qala law anna rajulan qala lil-imam wa qad jahara bil-qira'ati fi al-'asr. Kwa mfano mtu akamwambia imamu yosoma kwa sauti katika salat al-asr, alhamdulillahi rabbil alamin, ansau yuko kwenye swala gani? Ya alasiri. Sasa mfano mtu akamwambia innaha al-asr, hiyo swala ni alasiri baba, amkumbusho ile imamu. Al-Imam al-Awza'i asema lam tafsud salatuhu, swala yule maamuma haiharibiki. Kwa nini nasema? Sababu amezungumza kwa maslaha ya kuitengeneza swala. Walianna al-imam qad taraqahu halun yahtaju ila al-kalam fiha, sababu ile imam amepatikana na hali imemuhitajia yule maamuma afanye nini? Azungumze, ndio amueleweshe. Kisha katoa wa huwa ma law nasiya al-qira'ata fi rak'a. Kwa mfano amesahau qiraa, kusoma suratul Fatiha katika rak'a, fadhakaraha fi athaniya, akakumbuka akiwa katika raka ya pili, faqad fasadat alayhi rak'a, ile raka ya kwanza haisabiki, kwa hivyo imeharibika ile. Fayahtaju an yubdilaha bi rak'atin hiya fi dhanni al-ma'mumin khamisa, yahitajika yeye awajulisha ma'mumin ambao katika dhanna yao huyu imamu amesema raka ngapi? Ya 5. walaysa lahum muwafaqatuhu fiha, na wao hawafai kumfuata katika raka ya 5, ndio inaofahamika kawaida.
Kwa mfano imamu ameamka rakaa 5, yafaa tu kusimama na yeye? La. Sasa hawajui hawa kama imamu fanya nini, amesahau. Wao waone ameamka rakaa ngapi? Ya 5. Wala sabila ila i'lamihim bighairi alkalam, na hawezi kuwajulisha mpaka fanya nini, azungumze. وقد شك في صلاته فيحتاج الى السؤال لذلك أبيح له الكلام. Sasa mtu anashaa mimi nasahau bwana, kwa hiyo yabidi azungumze katika hali kama hii. Na hii ameeleza Ibn Qudama katika Al-Mughni, yasema ubiha lahu al-kalam, itajuzu kwake yeye kuzungumza. Yani wajue kuwa sikusahau mimi kuwa niko rakaa ya 5, hii najua ni ya 5, lakini kuna moja kule nyuma nimesahau suratul Fatiha. Na hapa basi na wale maamuma waelewa mambo ya elimu, ama sivyo utakuja na kituko. Uweza kuonekana labda huyu jamaa zimefyetuka, zishakwenda, maskini imamu wetu kwisha jamaa tanza hivyo, mpaka wewe waelewa. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala ilimtokea hali kama hii, kama wanavyoeleza baadhi ya wanafunzi wake. Akasimama kwenye rakaa ya 5, jamaa wakaona shekhe leo kapitikiwa, mbona koroga. Ile ya pili hakukaa tashahud, amesimama kwenda ya 3, kisha akakaa tashahud kwenye ya 3. Bimaana ile ya kwanza kuihesabu, kwa ameanza kuhesabu ya pili, kwa sababu swala ya pili na ya 3 ndio ya kwanza na ya pili, kisha akakaa tashahud, kisha akasimama. Sasa zile mbili za mwisho zile, ile ya kwanza akisimama subhanallah, manake kwake ni ya 3, kwa wale maamuma ngapi? Ya 4. Subhanallah subhanallah. Sheikh Ibn Baz akasema qumu, neno hilo tu qumu. Wakawa wale nyuma yake ni wanafunzi waelewa, wakasimama wote wakamfuata. Alipomaliza akamwambia nilikuwa nimesahau kusoma suratul Fatiha kwenye rakaa ya kwanza makani. Kwa ile swala yake akaikamilisha namna hiyo. Kwa neno hili tu ikatosheleza walikuelewa kuwa mimi najua, si mnafahamu, kuambia wale watu wa nyuma qumu, maana yake mimi najua kuwa hii raka kwenu nyinyi mwaiona ni ya 5, sio sijui, lakini mimi nawaambieni simameni. Siwezi kuambia pale sasa jamani mwajua huko nyuma mmesahau nini. Yatosheleza ili neno kuambia wale watu wa nyuma wakufuate, waelewe kuwa wewe wajua wafanya nini. Meeleweka vizuri hapa? Na narudia tena, na hapa ndio twaja katika umuhimu wa watu kusoma hizi ibada. Kimbieni kwenye madarasa na mtuite maimamu machizi, sababu kimbia kwenye madarasa. Na haya ndio maneno al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala alipokuwa akieleza hadithi ya Muawiya ibn al-Hakam hina shammata atisan fi as-salah. Kuna bwana alichemua katika swala akasema alhamdulillah. Muawiya ibn al-Hakam akamwambia yarhamukallah katika swala, asema fihi tahrimul kalami fi as-salah. Mtume sana anikataza uharamu wa kuzungumza ndani ya swala, sawa kana lihajatin au ghairi, iwe ni kwa ajili ya dharura au nyingine, wa sawa kana li maslahati as-salati au ghairiha. Kauli an-Nawawi yasema iwe ni kwa maslaha ya swala au sababu yote. Fa in ihtaja ila tanbihin au idhnin lidakhilin wa nahwi, ikiwa yuhitajia kuleta tanbih ama kumpa idhni yule anaingia, mtu yogota mlango na yuko ndani ya swala, asema sabbaha in kana rajulan, atasema subhanallah akiwa ni mwanamume. Qala wasafaqat in kanat imraa, na atapiga makofi ikiwa ni mwanamke, kujulisha kwa mimi niko ndani ya nini, ya swala. Hadha madhhabuna ay Shafi'iyya, ndio madhhabu yetu. Wa madhhabu Malik wa Abi Hanifa radhiyallahu anhum, na ndio madhhab ya Malik na Abi Hanifa radhiyallahu. Wal jumhur min as-salaf wal khalaf, na wengi katika wanavyuoni wa salaf na waliokuja baadaye. Kisha akasema hivi, wa qala ta'ifatun, na kuna kikundi cha wanavyuoni wasema minhumul Auza'i, miongoni mwao al-Imam al-Auza'i, yajuzu al-kalamu li maslahati as-salati li hadithi dhil yadaini, yajuzu kuzungumza kwa maslaha ya sala kwa hadithi ya dhil yadaini. Sasa tuje kwa hadithi ya dhil yadaini ambayo tushaisoma hapa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali raka mbili akatoa salamu katika swala ya raka ngapi? 4. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa salamu ilikuwa swala ishatimia au bado? Ilikuwa bado kuna raka mbili nyingine. Dhidi ya deni akazungumza na Mtume sallama, akamuuliza kwani swala zimpunguzwa? Akasema hazijapunguzwa wala mimi sijapunguza. Akamwambia la ya Rasulullah, wewe umeswali mbili. Akawauliza masahaba wengine pale, ni kweli anaosema dhidi yao? Akasema ni kweli ya Rasulullah. Kwa hapa haya mazungumzo yote yako katika nini? Katikati ya swala, kwa sababu swala haijakamilika. Mtume sallama akageuka akaongeza raka mbili. Kumbukeni hakuanza mwanzo, akaongeza raka mbili. Imam al-Auza'i asema hapa pamezungumzwa lakini kwa maslaha ya swala. Mmepaelewa vizuri? Kwa ikitokea kwa mfano imam amesahau nguzo ya suratul Fatiha, ikawa yambidi yeye aongeze raka ili kufidia ile raka iliyopita, ili kuwajulisha maamuma, basi itajuzu kwake yeye kuzungumza kwa maneno machache kabisa yanayoeleweka, kama kwa mfano kusema qumu, simameni. Sawa, hapa laja swali lingine, itafaa kusema Kiswahili? Sijui kweli, maana kusema qumu, jamaa kuangalia qumu ndo nini, kunani tena qumu, jamaa waelewi. Tafanyaje? Allahu a'lam. Taangalia inshallah kisha tuelezea باذن الله تعالى. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.